kusikia, sio kusikia peke yake, lakini ni kusikia na kuelewa. Lazima ujiulize, kama Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, kwani mimi singejiokoa? Singejiokoa kupitia matendo yangu mazuri? Labda nimwambie Mungu, unaona nimeomba sana na niokoe. Mungu atakwambia sio kwa sababu ya matendo yako, mimi siokoi kwa sababu ya matendo yako. Matendo yako ni maovu. Maandiko yanasema hatujaokolewa kwa sababu ya matendo, tumeokolewa kwa neema. Sasa umesikia, lazima uelewe, ujiulize, ni kwa nini ni Yesu peke yake ambaye anaweza kunikomboa? Na hapo ndio unajua reason gani Yesu Kristo ndio peke yake anaweza kutuokoa. Maandiko yanasema ni Yesu peke yake ambaye ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu, na kama alitoka kwa Mungu, basi Mungu hana dhambi. Na kama huyu ni mwana wa mtu ambaye hana dhambi, pia yeye hana dhambi. Shida yetu tulizaliwa na Adamu ambaye ako na dhambi, so tumekuwa wana dhambi, wenye dhambi. Lakini Yesu alitoka kwa Mungu, mwana wa Mungu, hakutenda dhambi yoyote. Kwa hivyo yeye ako in a position ambaye anaweza kutukomboa. Hawezi enda kotini ukasema nataka kutoa yule mwizi na wewe mwenyewe ni mwizi. Haiwezekani. Lazima ukitoa mwizi kwa jela na wewe ukue haujaiba. Sasa Yesu alikuja kutukomboa kwa sababu yeye hana dhambi. So hiyo lazima uelewe, kwa nini Yesu ndiye peke yake anaweza kutukomboa. Kila mtu yoyote mwingine, hata wale mitume alitumwa, Musa alitumwa, Yeremia alitumwa, nani, mitume wote ni wenye dhambi, na wote walikufa kwa sababu ya dhambi zao, au kama alikombolewa sawa. Lakini Yesu peke yake ndiyo yuko hai hii leo, na hii leo amekuja kukuambia nikubali mimi, nitakupatia uzima wa milele. Yaani kumaanisha ni wewe ulikuwa kwa msalaba ukifilia dhambi zako, lakini Yesu Kristo akasema shuka, wacha mimi nipande pale, ili wewe upate ukombozi, upate uzima wa milele. Na ukishaelewa ndugu yangu, dada yangu, ukishaelewa ni nini, kwa nini Yesu alifanya hivi, jambo lile lingine ni kuamini. Unajua shida, watu wanasikia lakini wasiamini. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10:10 ya kwamba tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. So lazima uamini ndugu yangu, lazima uamini kuwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Na ukishaamini, basi baada ya hapo ni kukiri tu. Kukiri peke yake, kumwambia nimekubali yale ambayo ulitenda. Kukiri ni kukubaliana naye peupe, wazi, kumwambia sawa, nimekubali. Kama vile ukiwa kwa uhusiano, itafika mahali itabidi ukiri kwa wazazi, itabidi ukiri kwa wengine kuwa huyu ndio mpenzi wangu, huyu ndiye ambaye tuna uhusiano. Hivyo Mungu anasema lazima utakiri ya kwamba wewe umenikubali. Unaona? So vipengele ni vitano vile ambavyo nimesema. Ndiyo ukombolewe, unahitaji kukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la kwanza, mimi ni mwenye dhambi na nastahili mauti. Jambo la pili, lazima usikie habari njema ya kuwa Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. La tatu, lazima uelewe, singejikomboa wala hakuna mtu mwingine angenikomboa ila Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu alitoka kwa Mungu na alitoka kwa Mungu bila dhambi. Ni Yesu peke yake aliyeishi hapa kama mwanadamu bila dhambi yoyote, na huyo peke yake ndio ako radhi kunikomboa. Na baada ya kuelewa ni kuamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Kama hautaamini, hauwezi ukakombolewa. Na la mwisho ni kukiri. Na najua watu wengine wanasema, mimi nataka kuamini kuwa Yesu alinifilia, lakini kwa kweli sina imani. Nitapata vipi imani? Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa kwa moyo wako.
You have to believe, ndugu yangu. Lazima uamini kuwa Yesu alikufilia. Na Mungu alikupatia uzima wa milele bure. Hawezi ukasema eti ni fedha nilikosa, eti ni nini nilikosa, eti mimi sikufanya hii siku. Mungu alikupatia bure. Uzima wa milele ni wa bure. Umepatiwa bure ili wewe uweze kupokea huo uzima. Ndugu yangu, usije ukafa ukaenda jehanamu ukakosa kitu ulipewa bure kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya mimi sitaki kusikia. Basi wewe itakuwa shauri yako, ulipatiwa bure na wewe ukakataa. Na hii leo, ndugu yangu, kama umesikia habari njema, umesikia kwamba Yesu kweli alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na umesikia na umekubali kutoka kwa moyo wako, na umeamini kutoka kwa moyo wako, na ungependa kukiri kumwambia Yesu leo hii kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, leo hii, ndugu yangu, popote ulipo, dada yangu, popote ulipo, unaweza ukakombolewa. Ningependa tukiri pamoja, popote ulipo, mahali umeketi, mahali umesimama, mahali umelala, mahali umesikiliza nyumbani, ningependa tukiri pamoja, utakuwa mtu tofauti. Usije ukapumbaishwa na shetani akakwambia usiokoke leo, kesho haijuaye ni Mungu peke yake. So kombolewa leo ni ya bure, kesho hujui itakuwa vipi. So popote ulipo, umesimama, umeketi, umelala, unafanya kazi yako, tafadhali, kama umesikia hii habari njema na umekubali kutoka kwa moyo wako kuwa Yesu alikufa na akazikwa kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko, ningependa tukiri pamoja. Inamisha kichwa chako, narudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia jinsi Yesu ulikuja ulimwenguni ukakufa kwa sababu ya dhambi zangu na ukazikwa na ukafufuka kulingana na maandiko. Leo hii nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi na mimi milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu Mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Usidanganywe na mtu ya kwamba waweza poteza wokovu wako. Wokovu ni wa milele. Tumepewa uzima wa milele, bali si uzima wa muda. Wale wanakuambia ni uzima wa muda ni kwa sababu wanataka kutia uoga kwa moyo wako. We are saved by knowledge. Ulipojua Yesu Kristo na ukamwamini, basi ndivyo ulivyookoka. Na maandiko yanasema ya kwamba tulipookoka ni kana kwamba tumekufa na Yesu na tukafufuka na yeye. Tumekufa na Kristo na tukafufuka naye. Kwa sababu kuokoka ni kifo, mwili wa kitambo, mtu wa kitambo umekufa na mtu mpya, kiumbe kipya kimezaliwa. Na kumbuka maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo ni hukumu. Imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo ni hukumu. So kama umekufa na Yesu Kristo, basi ndugu yangu, dada yangu, haukufi tena, wala Yesu hafi tena. Kwa hivyo hauwezi poteza wokovu wako. Wokovu ni wa milele na Mungu yuko na wewe hadi mwisho wa kila kitu. Ndugu yangu, dada yangu, kama umekubali Yesu Kristo, nimeshukuru sana. Mungu akubariki. Tafuta Biblia nzuri uweze kusoma, uweze kuzungumza na Mungu, kwa sababu sasa hivi umeingia kwa mahusiano. Kumbuka, ukiwa kwa mahusiano lazima mzungumze. Hauwezi kuwa kwa mahusiano relationship ambayo hakuongei. Mungu anaongea na sisi kupitia maandiko. Ukisoma chapter moja kwa siku unaelewa ni nini Mungu anasema. Na sasa hivi uko na Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha vyote. Watu hawaelewi Biblia kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye anatufundisha. Ukifungua Biblia utaona ikiwa tofauti sana, utaielewa. Na wewe unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi.
Saa zile unaomba, unamwambia Mungu yale yaliyo moyoni mwako na yeye anakuzungumzia kupitia maandiko. So maombi sio kupiga mayowe wala kupiga kelele wala kubingirika wala sinema ambazo tunaona. Lakini maombi ni kuzungumza. Vile ninavyozungumza na nyinyi hivyo ndivyo unazungumza na Mungu kutoka kwa moyo wako. Mungu anasema anapenda maombi ambayo yanatoka kwa moyo. Hata kama ni maneno mawili, hata kama ni maneno matatu. Kuomba sio kupiga kelele, bali ni kuzungumza na Mungu atakusikia. Nimeshukuru sana umetusikiliza huo wakati wote. Mungu awabariki na awe na nyinyi. Na hapa tuna vikaratasi ambazo zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni Zaburi ya juzi. Tafadhali pokea moja uweze kujua zaidi vile unaweza kusimama imara ndani ya Yesu Kristo. Hapa kuna mistari kadhaa ambayo nimewasomea ya jinsi ya kukombolewa. Nenda kamhudumie mwingine nyumbani, nenda kamwambie mwenzako, na pia na yeye aweze kupata hii injili, aweze kujua ukweli. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki.